Hello, mambo vipi? Siku ya leo naonesha jinsi ambavyo natengeneza flaxseed jelly, na si mara ya kwanza kutengeneza hii jelly, nimeitengeneza. Nimeitumia kwenye nywele zangu na hii ni mara yangu ya pili. Unahitaji mbegu za flaxseed namna hiyo, alafu unaongezea maji, alafu unaanza kuchemsha. Na ikifika mahali ikianza kutoa mapovu yale yanaendelea yakiwa mazito, ina maana kwamba ndo ile jelly yenyewe ile inajitengeneza. Na unaichemsha namna hiyo, na kisha kwamba unatibua. Jinsi ambavyo nafanya hivyo kwa sababu zile mbegu zinanata kule chini, na hisi kwamba zinaweza kuungua kule. Na kama siku ya leo ni mara kwanza kuja hapa kuiona video yangu hapa TikTok, na kuomba ukaweza kubofya pale juu alama ya jumlisha, ukaweza kunifollow na kuniachia komenti. Je, umewahi tumia jelly ya flaxseed au umewahi tengeneza pale nyumbani? Na pia ukaweze kufavorite hii video na ukaweze kushare na watu wengine, na ukaweze kubofya like. Naongezea mafuta haya ya olive oil kwa ajili ya sitaki tu nywele yangu iwe kavu baada ya kuipaka. Na unajua unahitaji kitu kama stocking hivi ndio kitasaidia kuchuja vizuri. Lakini unajua mimi sikuwa nacho, na ndio maana natumia mtandio wangu. Sijui kama mtandio utafanya vizuri. Na kama unatazama hii video kwenye mtandao wa YouTube, nakuomba pia ukaweze kubofya subscribe, kulike video na kukomenti pale chini, na kuweza kushare na watu wengine na kana namna hiyo. Basi ni wakati wa kuminya. Tunafanya hivyo. Ndio hivyo mimi na hivyo. Unaminya namna hiyo. Alafu sasa ndo nakwambia mtandio nao umeni disappoint kwa sababu mbegu pia zinatoka. Unaona kwamba ndio jelly yenyewe ndio hiyo inatoka, lakini mbegu pia zinatoka. Kwa hivyo ilibidi nikaweze kutafuta namna nyingine ya kuondoa zile mbegu. Nikatafuta chujio. Ile chujio lenyewe nikajaribu, jelly haiwezi kutoka. Ikabidi nimetafuta ile ni top yangu, ni blouse yangu naitumia kwa sababu ina material ya kuteleza na ni nyepesi. Nikaona kwamba itanisaidia. Kwa hivyo nikatumia top yangu. Ndio ujue namna ambavyo ninawapenda nyie subscribers wangu na ambao mnanifuatilia. Kwa sababu mimi naweza kufanya lolote ili nikaweze kuwaonesha hali ilivyo, na pia kama mnaweza kupata funzo lolote mimi naweza kufanya. Kwa hivyo namna hivyo ndo jelly ndio hiyo sasa. Unaona sasa inatoka bila mbegu. Na si kutengeneza jelly nyingi kwa sababu mimi sikuwa nahitaji kutumia kwa wingi, na unaweza kuhifadhi kwenye fridge, lakini mimi sikuwa nataka hivyo. Nilikuwa nataka tu kutumia mara moja, na ndio hivyo. Na ningependa kuijaribu kwenye nywele yangu sehemu tu ndogo, ili ukaweze kuona namna ambavyo itakuwa. Kwa hivyo inakuwa hivyo, inanata, inakaa kama tu jelly zile zenye mtu anaweza kuzinunua pale dukani. Kwa hivyo hapa nimeenda nikanyunyuzia maji kwenye hii sehemu ndogo ya nywele, na ninajaribu kupaka hivyo, nikijaribu kupaka hivyo ili tuone kama mawimbi yanaweza kujitengeneza pale. Na kwa kweli unaona kwamba mawimbi ndio yale yanajitengeneza. Na ni jelly ambayo wakati nilikuwa naiguza hivyo inakaa laini hivyo, nyepesi. Nakumbuka wakati ambapo unaandaa hii jelly, ukiweka maji mengi ndo jelly yako itakuwa nyepesi sana. Kwa hivyo hauhitaji kuweka maji mengi. Kwa hivyo unaona mawimbi yapo. Nimewahi tumia hii jelly ndo nilipo tangulia kusema pale awali, si mara yangu ya kwanza kutengeneza hii jelly. Narudia tena. Na unaona kwamba kuna mawimbi. Hii jelly inatengeneza mawimbi kwa kweli, kama tu zile jelly zingine ambazo naweza kununua pale dukani. Kwa kweli naomba ukaweze kuniambia pale kwenye comment section pale, kama unanitazama hapa YouTube, na kuomba ukaweze kunieleza, je, umewahi tengeneza jelly pale nyumbani ya flaxseed au jelly ya namna ile yoyote? Je, matokeo yalikuwaje? Kama unanitazama hapa TikTok pia, naomba ukaweze kuniachia pale ujumbe penye sehemu ya comment section, na ukaweze kubofya like na kuniachia ujumbe, na pia kufavorite hii video. Na unajua mimi mwenyewe
sipendi kupasa nywele zangu za mbele, lakini hapa nilikuwa tunajaribu nione kama inaweza kulaza hizi nywele za mbele hizi ndogo, na kwa kweli inafanya hivyo, lakini si kwamba nimekusudia kufanya hivyo. Nilikuwa tunafanya tu kwa sababu nataka tu kujaribu, lakini si kwamba nafanya ili kaize kuwa nzuri zaidi. Na namna hivyo unaona kwamba ile nywele mawimbi ndo yale, na hapa najaribu kusuka twist niona, alafu baadaye nitaona kama mawimbi yatakuwa yamejitengenezesha vizuri, kama itakuwa imekauka, na nitawaonesha hivyo jamani. Na kwa kweli mara ya kwanza nilivyotengeneza hii jeli nilitumia na nikaipenda, na hii jeli wengine nimekuwa nikitazama video zao na kule Google wanasema kwamba sijui inasaidia katika pia ukuzaji na sijui nywele yako kuota, lakini hapo sijui inasaidia namna gani, kwa sababu mimi mwenyewe sijui, sijai kuitumia. Unaona pale nywele ina mawimbi. Lengo langu mimi ni kuonesha kwamba inaweka mawimbi kwenye nywele zako ikitumia. Na hapa sasa ndo naifumua ile twist ukaweze kuiona, na ndo hayo mawimbi yapo kwa kweli. Unaona mawimbi yapo, lakini ujue kwamba inaacha flex. Lakini si jeli zile zozote pia zinaacha maflex, hata ukitumia zile kama tuseme Eco Styler, jeli yote zingine zina fleki. Ni namna tu ya jeli ambazo zinafanya, lakini inakuwa na mawimbi. Asante kwa kutazama, kwa heri.